mambo ya maziwa, ni lazima tuweke mpango maalum. Pale kwa maziwa, tulisema, na nimeshukuru ya kwamba, bei ya maziwa ni shilingi 50 kwa mkulima. Na mimi, nataka niwahakikishie, nimemwambia waziri Oparanya ambaye anahusika na mambo ya cooperatives, ya kwamba going forward, we must reform KCC and make sure that it can respond to the needs of farmers. Kwa hivyo, hiyo mpango tumepanga vizuri, kwa sababu hatujafikia pei ya sawasawa ya maziwa. Bado, we need to work hard to make sure that the price to the consumer and the price to the farmer doesn't have a very big gap. Kwa sahizi, the gap is still very big. Kwa sababu, consumer analipa shilingi 100. Mkulima analipiwa, anapatiwa shilingi 50. Hii 50 ingine hapa katikati, sijui inaendanga namna gani. Hapo ndio lazima tuweke, bado iko kizungumkuti hapo. Tunataka kupanga tuone, huyu mwenye ako hapa katikati ni nani huyu anakula hii pesa mingi. Na haamuki usiku kukamua ngombe, anunui chakula, hafanyi chochote. So we need to rectify hapo, and the relevant ministry is going to work so that we can make sure that ultimately the farmer gets a fair return, but also the consumer doesn't pay an exorbitant price.